uendeshaji wa pikipiki ni mbaya sana. Vijana wanakula bangi, vijana wanakula pombe, vijana wanakula ugoro. Yaani akinyanyua hiyo pikipiki hapa, mama kama hujakaa vizuri. Maana sasa tumeshuhudia ajali ya leo tena, kuna jana tena nyingine. Kwa hiyo kila baada ya leo kesho ni ajali. Leo kesho ni ajali. Uongo ni mzigo anaongea uji. Yaani ni umbanga wanaoongea jomba. Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Hapa ni katika barabara ya Eso Longdong ambayo haina hata mwezi mmoja tangu imekamilika katika kiwango cha lami. Mchana huu amegongwa mtoto anayekadiriwa kuwa na kati ya umri wa miaka 8-9, ambapo kwa sasa amekimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu ili kunusuru uhai wake. Mtoto huyu amegongwa na bodaboda katika eneo hili, lakini kugongwa kwa mtoto huyo imetengeneza hasira kwa wananchi na kuifunga barabara hii na kutaka wawekewe bamsi ambazo zitapunguza mwendo kasi hasa wa bodaboda. Na katikati ya jiji la Arusha, bodaboda sasa imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu baadhi ya ajali nyingi zinazotokea zinasababishwa na bodaboda. Lakini mwarobaini wa haya yote ni nini? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha Mjini, Joseph Mkude, ameanza mkakati wa kuweka beria kila barabara ambayo inalalamikiwa kwa ajili ya kupunguza mwendo kasi wa pikipiki. Na zoezi hili limeshaanza katika barabara ya Engo Sengiu, ambapo hakujawekwa bamsi, lakini kumewekwa beria ambayo itadhibiti hata bodaboda akifika lazima apunguze mwendo kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine. Imeeleza kwamba hata kama wakiweka bamsi wakati mwingine hawaheshimu hilo, wanakimbia kwa kasi ile ile. Wamegongwa leo tena. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie, kwa maana hii sehemu kuna biashara hapo, akina mama wanafanya kazi, watoto wanatumwa kwenda sokoni na kuna biashara inafanyika hapa. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie jinsi ya kuokoa maisha ya familia hizi. Ni wananchi wenye hasira kali wameamua kufunga. Umeona, wanawasubiria viongozi waje ili watoe maamuzi. Sio bamsi, kuwe na utaratibu, sio kila mahali paweke bamsi. Kuwe na utaratibu wa mwendo, kwa sababu mwendo ndio unafanya watoto wanagongwa. Kama wangekuwa naenda, tufanye mathalani Kilombero pale, sawa, kuna watu wanafanya kazi lakini hamna ajali, na kuna population ya watu wengi. Kwa nini hamna ajali pale? Mwendo wao ni mdogo, wanafika pale wanapunguza, na saa nyingine kuna matrafiki pale wanaona. Lakini huku watu wakitoka kwenye bumps ni hizo. Sio kumlaumu mtu, ni kuangalia jinsi gani ya kuzuia hizi ajali, tukishirikiana na jeshi la polisi, tukishirikiana na wananchi na uongozi pia. Manake ukisema tulaumu madereva toyo, kuna wengine wanaendesha taratibu, kuna wengine wanaendesha speedi. Ajali ni ajali, inatokea mahali popote. Mimi nilikuwa niko ndani, kitendo wa vijana ndio waliona wakati anagongwa. Wakati natoka nje nakuta tayari ndio ameshikiliwa yule bwana. Akawa anataka kupigwa, nikamwambia msimpige mama, mnaweza mkamuua. Ndio mtoto akachukuliwa akapelekwa hospitalini. Kiliofuata yule bwana alikuwa tumemuokoa pale asipigwe asiuawe. Tukasema huyu ashikiliwe na pikipiki yake imeshikiliwa ili apelekwe na yeye pamoja na pikipiki. Kwa hiyo vijana tumewakabidhi na pikipiki ameondoka naye. Na yule kijana ameondoka. Sasa walioenda hospitalini wamemtanguliza mtoto, lakini kijana mwenyewe na pikipiki yake ameshikiliwa. Ajali hii ni ya 3. Jana amegongwa kijana mmoja. Na yule kijana na bodaboda sijui hata hali yake inaendelea, maana yuko hospitalini. Hapo nyuma kabla yule kijana aligongwa mtoto pale kwenye maeneo ya kazini kwangu. Mtoto bahati nzuri yule bwana alikuwa anaendesha vizuri, hakuwa na mwendo mkali. Yule mtoto akaokolewa, akawa weweseka tu, maana kijana wa pale. Lakini mtoto wa leo inaonekana kwamba alikuwa speed kali, kiasi ambacho walioshuhudia wanakuambia alikuwa anamkwepa mtoto na akawa amejitahidi kuuruka, lakini akawa amemvaa mtoto. Akiwa amebeba jagi, nafikiri alikuwa ametuma maziwa. Kwa hiyo amekuja kudondokea kwenye eneo la kwenda kazini pale, ndio akawa amemuokota. Mtoto amekangamaa, haeleweki kwamba ana hali gani kwa sasa hivi huko aliko. Yako masuala mawili. Elimu ya uvukaji wa barabara, wananchi wa hapa eneo hili hapa hawana. Na uendeshaji wa vifaa vya moto hapa navyo havizingatii utaratibu wa barabara hizi za mtaani, kwa sababu mwendo wa hapa unazidi kimo cha watu wanayevuka hapa.
Kwa hiyo hapo panahitajika vivuko vya karibu ili kunusuru wale watu ambao wanaevuka pasipo tumia hizo sheria za barabarani. Mwendeshaji wa pikipiki atumii sheria za barabarani kwa sababu anakwenda mwendo kasi, anatembea mpaka spidi 80. Kiasi ambacho hata anapomkuta mtu ambaye amekosea kuruka barabara, namna ya kumnusuru anashindwa kama ya leo. Kwa hiyo kikubwa tunaomba viongozi wetu walio wanaotusikiliza kwa sasa hivi, akiwepo na diwani na kiongozi wa mtaa huu pamoja na TARURA, watuwekee bamsi zinazokizi mwendo wa vijana wa hapa. Kutoka kwenye kona mpaka hapa pale kuna bamsi ni umbali. Mtu anachukua mwendo kutoka hapa, spidi inakuwa ni kali ambapo ni kama ya leo iliyotokea. Kwa hiyo tukipata bamsi mbili kutoka mpaka pale shuleni, itatupunguzia kasi za mwendo kasi wa wanaoendesha pikipiki. Na eneo hili limekuwa kama chronic kuanzia barabara imewekwa. Ni watoto kila kukicha. Kwa hiyo sasa tumeona ili kuishinikiza serikali yetu iangalie, hili ni eneo la makazi, alafu ni eneo la soko. Kwa hiyo watoto kila mara huduma ni tunapatia hapa. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba serikali iangalie kuongeza labda rasta, bamsi pamoja na kivuko. Hilo tu ndio ombi letu, maana sasa tumeshuhudia ajali ya leo tena, kuna jana tena nyingine. Kwa hiyo kila baada ya leo kesho ni ajali. Leo kesho ni ajali. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kuwalaumu bodaboda haitosaidia. Sisi tunachotaka ni vivuko. Kiongezwe kivuko, bamsi hizo na rasta basi. Nani ametumwa dukani? Kwa hiyo mtoto alikuwa kwenye mwendo, Too naye alikuwa kwenye mwendo. Kwa hiyo Too alishindwa kuhimili na mtoto naye alishindwa kugeuka maana ni mdogo. Kwa hiyo kilichotokea sana mtoto, hatuwezi sema dereva Too ana makosa sana, kwa sababu mimi nilivyoshuhudia mtoto alikuwa kwenye mwendo mkali, dereva Too alikuwa kwenye mwendo. Anakimbia, mtoto amekuja akiwa anakimbia. Too naye anashuka, mtoto ametoka chochoroni hapa akiwa na jagi mkononi. Kwa hiyo dereva Too alishindwa kukamata breki ya ghafla, maana naye mtoto alikuwa kwenye mwendo mkali. Linakuja kwenye Too, kila Too na uelewa wake. Wako wanaoendesha kwa ustaarabu na tunatambua wapo, na wako vijana. Sasa vijana ndio wanaotusumbua sana. Mwendo wao umekuwa wa hatarishi mno. Kwa sababu Too yule angekuwa na tahadhari asingeweza kumgonga ule mtoto kwa sababu ya mwendo wa kawaida. Ila sasa imekuwa hii barabara kuna Too sasa hivi wameibuka wanatoka huku chini wakiwa wanaendesha Too na tairi moja. Imekuwa sasa ni tatizo na imekuwa ni sehemu kama vile wanafanyia mashindano. Sasa inakuwa hatari kwa watoto. Na tunashindwa kutokutuma watoto kwa sababu mtoto tayari ni wako, huwezi kuacha wewe mzazi kumtuma mtoto. Barabara imekuwa tatizo sasa. Tunachoshauri yekwe bamsi hapa kama ya Uswahilini. Yaani yekwe kivuko kama cha Uswahilini, bamsi mlima. Kwa sababu hapa ajali ni mara ya 7 pale pale inatokea. Na kila tukilalamika hamna kitu kinachofanyika. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa serikali. Tuwekewe kivuko hapa. Ile bamsi kali. Bamsi kali ambao akija kwa spidi zake anapunguza kabla hajafikia pale. Hata ni mtu anaruka, awe mkubwa awe mtoto, awe tayari ameshapunguza, anaruka kwa amani na yeye anapanda kwa amani pale. Sababu akisema waache hivi haribu magari kuliko watu wafe. Magari spare zipo. Magari spare zipo, injini itanunuliwa mpya. Roho ya mtoto haipo. Mtoto kama huyu ni miaka 7-8. Mtoto kama huyu mama yake anamwamini kwa sababu mtoto anatoka shule, anarudi nyumbani. Sasa mtoto huyu na amevuka, sio kama amevuka eti ni mwenye makosa. Hana makosa huyu mtoto. Alianza kutembea taratibu baada ya kuona pikipiki inakuja kwa mbele, naye akawa anakimbia. Na huyu naye akaungana naye. Kuungana naye mtoto tukashangani amepaa. Hamna ubabe, kila mmoja ana uchungu kwamba ni ya watoto. Unajua kama wewe ni mgumba utaona ni kitu cha mzaa. Lakini kama una mtoto uchungu utakushika. Kwamba je wa kwangu na yeye kule nilipomwacha, yeye na yeye kule amefanywaje? Kwa lazima wa mwenzako, lazima nikunje sura mimi wa kiume. Lazima wa mwenzako leo pia umwangalie. Wito kwa viongozi kwa sababu wako madarakani, sisi ni watu wa hali ya chini. Watusikilize na sisi pia. Na barabara yenyewe hivi nifinyafu, na hii ni barabara kwenye makazi ya watu, bamsi zingezidi za kutosha. Hii ni makazi ya watu. Mtoto anaweza akatoka mbio huko kichochoroni, akawa anafukuzana na mwenzake, hajaangalia huku wala huku. Mtoto akapita na 100 na pikipiki naye akatoka na 100 au gari akatoka na 100. Ikawa ni msala. Sisi tuna matatizo. Haiwezekani mama mkubwa ambaye unajua na mtoto wako. Hata sisi tunapiga kelele kama viongozi. Unakuta mtoto katumwa dukani. Akifika njiani hajui anachokwenda kueleza njiani. Unaona bwana? Yeye mama yuko nyumbani kakaa tu. Hana kazi yoyote. Au mzazi mtu mkubwa kakaa nyumbani hana kazi yoyote. Kamtuma mtoto mndani aende. Kwa hiyo hata akikosea huyo mtoto acha kugongwa. Akirudi nyumbani anakuja kupigwa viboko.
Huyu aliyemtuma mtoto kakosea, anarudi nyumbani anapigwa viboko. Kwa hiyo inaonekana mzazi mwenyewe, na hapo na lenyewe ni tatizo. Uendeshaji wa toyo au uendeshaji wa magari hapa Arusha wa vyombo vya moto ni tofauti na mikoa mingine. Nasikia bwana, ni tofauti na mikoa mingine. Hizi sheria ambazo ziko kwenye mikoa mingine hapa Arusha hazipo. Watoto tuna familia. Mzazi huwezi ukaenda dukani ukamwacha mtoto amekaa nyumbani, ushanielewa. Kumtuma mtoto dukani ni kitu ya kawaida sana. Cha msingi tu sima dereva bodaboda. Hapa, hii unaona hii area hii hapa. Hatuko makini, tunakimbiza pikipiki kupitiza kiwango. Umeshaona? Ile kiongozi anakuja anakuambia wananchi hana elimu, nataka wapewe elimu gani? Barabarani tunasema ya kivuko zimewekwa sheria za barabarani. Tunasema hata mtu unavuka, unapunguza mwendo. Si ndio hivyo blaza? Kwa nini barabara kubwa unakaa utembea 50, 30, kwa nini sheria zimewekwa zile sheria? Ndio huyu ni ungekutani mtoto wake hapo hivyo asingesema hivyo. Maana tayari hapo hivyo tayari mtu ameshagongwa hapo hivyo, tayari ni matatizo hayo. Ungekutani mtoto wako, je, ingekuaje? Analeta taharuki. Hii ni taharuki ambayo anasababisha. Je, ingekuwa ni mtoto wake pale hivi angesemaje? Ni kitu ambacho sio. Alafu ni kiongozi wa serikali, mwenyekiti kabisa, anaongea kitu kama hicho. Uongo, ni mzigo, anaongea yaani ni umbanga wanaoongea jomba. Wananchi ndio tumemchagua. Si huyo hapa. Ni uongo anaongea ujinga. Madereva toyo ni wajinga, wanaendesha toyo vibaya. Wanaenda kunywa piwa matejo. Wanakuja kutugongea watoto. Sababu gani? Yake tukubaliani nayo. Tunaendesha toyo, amesimamisha miguu hivi. Toyo kaisimamisha huko juu hivi. Kwa sababu gani? Yaani tatizo limetokea hapa ni kwamba madereva toyo wakishaenda matejo kunywa piwa, wakija ni kunyanyua matairi juu na kuanza kupiga moshi tatu, ni kugonga watoto wa watu hapa. Hata ukiweka bamsi pale shuleni kuna bamsi 2, lakini bado pale wanapita na hizo angalia watoto. Inasaidia nini wakati mtu akishakunywa piwa anasimamia? Hata kibao cha speed hapa mnapotaka bamsi. Sasa zitapangwa bamsi barabara yote mpaka juu. Ni baba watu wafuate sheria. Na mtu akigonga mtoto naye tunamuulia hapa. Hatukutaki kwenye mic. Shamba huyu. Unajua nini brother? Wapia brother. Sikia, huyu anasema kwamba anyopiwa. Huyu ni mshamba, unajua kwa sababu gani? Sawa. Kutoka pale juu barabara ni piru, bike ni piru, mtu anataka testi, hapo kingine kinatofanya mpaka mtoto agongwe hapa. Pangekuwa na bamsi hapo, ule mtoto asingegongwa. Hamna rasa yote, hamna zebra. Sasa hoja wasema kwamba mtu watu ni mwanyopiwa. Huyo aliyogongwa ni mwanyopiwa. Wasisingizie pombe. Hana mnyopiwa hapa, aliyogongwa wenyewe sio mwenyepiwa. Hapa aliyogongwa yenyewe ni mzima wa afya. Hoja wasema kwamba wewe yuko wapi yule? Alafu hivi, unaona yule mzee nani wale? Sawa. Yule mzee yenyewe anasema kama ni serikali na yeye ana pia yenyewe ana maarifa yoyote. Yeye ndio alikuwa kama atutetee. Watu waweke bamsi hapa, anasema bamsi isiwepo. Yeye ni nani? Anaweza kusema mzee mgumba. Yule mzee yenyewe si ni mgumba. Hana watoto itakuwa. Yeye anasema kama watoto. Hana watoto yule mzee yenyewe, ni mshamba yenyewe. Anaongea protoko ya ajabu ajabu. Yeye ndio ndakana aongee kitu ambacho sisi tunachotaka ni bamsi basi. Hatutaki mambo mengine. Unaona kama vile watu wanapoomba serikali wasaidie tupunguze mwendo kasi wa watu wanaoendesha barabara, sababu kumbuka barabara inatumika kuanzia Italy dampo wanazungukia hapa. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu barabara ni nzuri, ina mwendo wa kutembea, haina bamsi. Tutawanusuruje vijana wetu wadogo wanayetumwa na mama zao kama huyo aliyogongwa leo kwa kusema bodaboda wao walinzi hapa? Mheshimiwa, Sheria ifuatwe. sheria ipi sasa? Sheria barabarani. Kwa yupi sasa? Kwa sababu ameshamgonga. Yeyote ambaye ana chombo cha barabarani afuate sheria. Ameshamgonga. Si bumps, ngoja nikwambie, si bumps. Bumps unachokiona hicho kigezo, tutaweka bumps ngapi? Moja, ameshamgonga. Kagongewa hapa tuweke bumps. Akigongewa pale. Akigongewa pale. Wewe una mtoto. Na mheshimiwa, mjumbe anachokosea ni kitu hiki kimoja. Mimi bodaboda siwezi zuia bodaboda kutoka na spidi kwa kuwa sheria imewekwa, kijiwe kiko hapa, mimi nizuie bodaboda. Wewe zuia spidi 100 kwa mkono. Angekuwa anaweza zuia mtoto yule aliyogongwa, angeweza kuescape. Ameteuliwa na wanaomjua. Lakini mjumbe anatukosea, nidhamu hamna, anatukosea. Sisi tunahitaji, hamna hata zebra hapa. Toka shuleni mpaka hapa hamna zebra. Kwa nini tunafanyiwa hivi? Alafu sisi ndo tuwe waangalifu kweli. Hiyo serikali imeendelea kutengeneza hizi bumps.
hatutetei wala nini, lakini pia uendeshaji wa pikipiki si mzuri na wala sio nini rafiki. Lengo kubwa hapa wananchi wamekusanyika ni onekane namna gani serikali inaweza kutengeneza bamsi, lakini bamsi zimewekwa kwenye barabara karibu kila sehemu. Ukipandisha hii barabara ukiwa unavuka kila sehemu kuna bamsi. Tukio maneno mengine tusitengeneze kwa ajili ya kuitia shoti serikali. Kwa hiyo ukweli tuseme uhalisia. Hata madereva bodaboda mwendo wao uboreshwe, sio wanakimbiza pikipiki tu bila mantiki. Bamsi sio tatizo, ila tukiendesha kwa makini pia inaweza kuwa tukaondoa ajali. Pia ukaguzi wa leseni ni muhimu. Yaani kama vijana wa bodaboda kwenye vijio vya bodaboda kwenye kila kata, sio tu kwa Unga Limited, wakague kama vijana wanao leseni, maana uendeshaji mbovu ndio unasababisha haya madhara. Ndalalamika bamsi ziko hata pale mbili, ukipandisha pale mbele juu pia bamsi zipo, ila bamsi sisi tunaomba tu itengenezwe kwa ajili ya kuokoa nini hali ya hapa, lakini sio kwamba serikali hawafanyi, wanafanya. Mkiangalia mkitembea pale kuna bamsi ngapi? Hatuwezi kwa kila kitu tu tunakaa upande wa kusema eti serikali ni mbovu. Tusiwadanganye wananchi. Tunatengeneza taharuku na kuonekana watu wengine hawafanyi watu. Ndio nakwambia, huo ndio uhalisia. Kwa majina naitwa Baraka David Munisi, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kwenye kata hii. Watu wanatetea. Mimi wenyewe hapa ni driver tour napita kama mshaa, lakini yale hapa hivi naona ni si wanasema. Yaani hichi kiwango hapa hivi serikali yani misuna ni hapa hivi. Kwani weke bamchani sehemu zingine alafu hapa hivi inashindikana. Maana hapa hivi kama jana yenyewe mtu amepaka ninja hapa hivi. Yaani hiyo ni jana tu. Lakini leo tumeangalia kabisa hapa hivi kitu kilichotokea. Ndio maana tukaamua ni kuweka hapa hivi usione hapa hivi bamchani ndio takiwa. Kwa ajili hapa hivi watoto wenyewe wanapita huko Choroni. Umeona watu wanatoka huko Choroni mara kimbizani sana hapa magari yenyewe yanapita hapa hivi inakuaje? Sasa kwa hiyo hapa hivi tunaomba ni serikali ifanye hapa hivi kwa muamana tu. Kwa nini usemi kwamba wanaokimbiza pikipiki wakamatwe, unakimbilia tu kwenye bamsi? Sasa ni kwa ajili ya usalama pia watoto pia hata na mtu mkubwa pia. Wanakimbiza wafaje? Lakini sasa ukiweka hii bamsi hapa hivi yani mtu akija hapa hivi taratibu anapunguza hata mwendo. Hata zile rasta na hata barabarani. Mimi yenyewe ni driver toyo hapa hivi nilipo. Sasa hata zikiweka watu wanapita nazo na 100. Hiyo anayepita na 100 hapa labda atakuwa amekosea njia. Maana atakuwa jipene mwenyewe. Kwa maana yani ina maana kwa maana hapa hivi akipita hapa hivi anajua ni kabisa kuna bamsi lazima apunguze ni mwendo. Ndio maana mimi yenyewe nimeamua nikae tu hapa hivi nate. Kwa hiyo kitu nilichokishuhudia hapa hivi leo. Hivyo mtoto wako angekuwa anafanywa hivyo ingekuaje? Ingekuwa ni mtoto wako hapa hivi ingekuaje? Japo mimi yenyewe ni driver. Jamani ni kwamba ni hivi, uendeshaji wa pikipiki ni mbaya sana. Vijana wanakula bangi, vijana wanakula pombe, vijana wanakula ugoro. Yaani akinyanyua hiyo pikipiki hapa, mama kama hujakaa vizuri chupi inaondoka. Hakika kweli. Hivyo tu. Ni kweli, mimi nasema kitu cha ukweli. Mtoto kama hivi, mtoto hapa anatoka pale anatakiwa avuke barabara hapa. Yule kijana yule driver toa simamishi pikipiki. Yeye anapita na 100. Hajali hata kuna mtoto anayevuka barabara pale. Lakini hao vijana mmewalea nyinyi, mmewazaa nyinyi. Sisi tunawapa ushauri jamani vijana ni kwamba ni hivi, wawe na ustaarabu wa pikipiki. Lakini si mmewalea, imekwaje mmeshindwa kuwazuia wasinywe bomba? Tumewalea sawa, tukataa tumewalea, sisi ni mama tumewalea sawa. Lakini kijana akitoka akichaka na kundi imeenda, huyo sio kwako tena. Huyo aliyegonga mtoto anasema alikuwa yuko soba, hajalewa kabisa. Yuko timamu. Anaweza akasema hajalewa. Yaani anaweza akasema mbele za watu sijalewa, lakini ni kwamba atakuwa amelewa. Kwa sababu hata asubuhi hizi kuamka hajavuta ile bangi ndo akaendesha pikipiki. Sasa naomba nikuulize swali moja. Sawa. Ni watu wote wanalewa? Wadereva toyo wote wanalewa au wote wanavuta bangi? Hivi ulishawahi kuona? Nijibu swali langu. Nijibu swali langu. Sasa kama si wote kwa nini unajumuisha wote? Sio wote. Sio vijana wote. Ngoja nikuulize, sawa. Ngoja nikuulize swali la pili, sawa. Mtu akiwa anavuka, kuna sheria inaruhusu mtu uvuke sehemu ambayo hamna zebra? Mnavuka. Ngoja nikwambie. Sheria haikuruhusu. Ngoja, sheria haikuruhusu, ndio. Kwa hiyo basi inabidi mtoto wako kama anatoka mtaa, si ndio? Apite hivi pembeni, sawa? Aende shule na ifuate zebra, si ndio? Avuke upande wa pili huko. Aje anue mboga hapa, sawa? Afu arudi hivi aje kufuate kwako. Sawa. Ngoja, ile zebra inasaidia nini? Sawa. Ile zebra imewekwa kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kivuko tu. Mtu akiona rangi ya zebra pale anapunguza mwendo, apunguzi.
Hawapunguzi. Ngoja, ni wote hawapunguzi. Yaani ni wote hawapunguzi. Sio wote. Sasa kama sio wote, kwa nini wajumuishe watu wote? Sio, yani ni kwamba ni hivi kweli, semeni tu kwa mtajitetea hapa kwa vile tu mnajua mna makosa, lakini makosa mnayo. Hata ngoja, mimi sio dereva toyo, sawa? Mimi sio dereva toyo. Mimi ni mwanafunzi, sawa? Nakwambia mimi sije hata toyo sijui kuendesha. Sawa? Lakini ngoja nikuulize. Zebra hapa ni muhimu kwa sababu gani? Atamwona mtoto anavuka pale, si ndio? Hapa hivi ataona huyu mtoto bwana hamna kivuko hapa. Mimi naweza nikamovertake, si ndio? Yule mtoto akiona huyu mbona kama anakimbia na mimi nitakimbia. Sawa. Ila leo sikagonga mtoto. Kagonga. Leo sikagonga mtoto hapa. Je, mfano ni ingekuwa aliyogongwa ni mkubwa ni mdogo? Ni mdogo. Ni mdogo. Amegongwa kwa sababu gani? Subiri sasa. Subiri sasa nikwambie. Nataka nikwambie hivi. Naomba ondoke kwenye maiki. Achana na habari ya kusema Bamsi siwe. Tunataka ni Bamsi. Wewe unauza dadi wewe. Huyu mtoto amekuwa jana mtu kagongwa, leo kagongwa, juzi ile kagongwa. Mimi ndo namwambia Bamsi wekwe. Sema Bamsi wekwe. Sema Bamsi wekwe. Ni sawa Bamsi wekwe.